What's up my good people man? Merudi tena challenge gini, challenge fire, challenge hatari yani. Kama ujifanya hii challenge manze, fikini hapo ipo mtangamkie challenge. The challenge is on fire manze. Challenge imefanywa na aje, imefanywa na kina. So many celebrities. Hii ni challenge uwezi taka kumiss. Na ni challenge ina trend sa hii TikTok. Actually imechikia number 2, huone zaidi upate imefika number 1. Na ndio maana nimekuletea. So kama unapenda content, please subscribe. Pia comment hapo hivyo chini. Na tuende kwa mtoto wa kwanza kwa hii challenge. Kwa sababu mimi najua hii challenge ni fire. Na jitu wa bad man. Looking good in Dio. Tuende. Badman looking good in the home. Manze suna jamilioni badman. Wani mse mwenye unajitambua tu unajinawo. Fika jaribu hii challenge kama unaamini una look good. Ini asisi maansa manze. Tuande ka. Manze suna hata ma couples wanaharakisha wana do hii challenge. Kwa sababu hii challenge ambaye ni challenge fire. Unaweza fanya na mpenzi wako hapo hivyo unaweza fanya ukiwa solo. Suna jamilioni badman. Ni ama badman tu yani in short. Kwa ni badman na mini demi yako ni badman. Naweza fanya hii challenge. Tuende kwa msee mwingine. Manze. Harakisha. Unafanya nini manze? Na hii ndio challenge sahi the best challenge. Yenye utaki kumiss. Tuende kwa msee mwingine. Aziad. Ni msee mwingine namtambua yani. Anakuwa amenitambua bado. Fika hapo TikTok. Unaweza mfollow. Huyu ni msee amefanya ma challenge zingine ngori ngori. Amefanya challenge zingine bado zika trend. So unaweza jaribu. Ndiye mambaya anafanya tu vizuri hapo hivi kwenye TikTok, ni brand ambassador wa vitu mingi sana. Unaweza mfollow, hata tuone yule mwingine atafanya nini, ataweza ama ataangusha. Tuende kazi. She really want a place with me. She want a big bread with me. Nacheki yani, total light skin. Nacheki lipstick zimeingiana. Yani yako tu sawa, tuanzishe hii challenge. Hi. Manze, are you looking good in Dio? Jaribu hii challenge tuone kama utawezana. Tuende kwa msee mwingine tuone kama atakuwa tayari anawezana ama atakuwa anafanya tu shenzi. Lakini mimi najua mademu fanya kitu kama badman looking good. Jaribu ni challenge utaki kumiss. Unaweza fanya tena mpenzi wako, unaweza fanya ukiwa solo. Tunajiamini wewe ni badman. Jaribu hii. Bye bye, see you next time. Please subscribe for more content.